DJ Sports. Miongoni mwa taarifa kubwa kwa sasa ni kuhusiana na mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Kongo. Hapa tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele, moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni amekuwa na kiwango bora kweli kweli takriban misimu miwili mfululizo tangu kutua kunako klabu ya soka ya Da Young African. Tuliweza kuona kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliweza kuchezea klabu ya soka ya Da Young African kwa mafanikio makubwa, lakini pia tumeweza kuona kwamba vilabu vingi kweli kweli vimeweza kuvutiwa na kiwango kabambe cha mchezaji huyo. Sofa tuliweza kuona kwamba ni kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinasemekana ya kwamba Fiston Kalala Mayele kutaka kuondoka kunako klabu hiyo ya Da Young African. Klabu yake ya Da Young African inaendelea kufanya mazungumzo na mchezaji huyo ili aendelee kusalia kunako klabu hiyo, licha ya mchezaji huyo kwa sasa anahitaji kwenda kutafuta changamoto mpya nje na klabu ya Da Young African. Licha ya Da Young African kuelezwa ukweli kuhusiana na mchezaji huyo kuhitaji kutafuta changamoto mpya, bado wameng'ang'ana na kuhitaji kumbakisha mchezaji huyo kunako klabu ya Da Young African. Sofa tuliweza kuona ofa kem kem ambazo zilizoweza kujitokeza. Nikukumbusha tu Fiston Kalala Mayele ameweza kubakisha mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya Da Young African. Hivyo ni kuhusiana na Da Young African kuendelea kufanya mazungumzo na mchezaji huyo ili ione kama itakuwa na uwezo wa kuweza kumbakisha kunako klabu hiyo ili awepo kunako msimu wa mwaka 2023-2024, huku ikidaiwa ya kwamba licha ya Da Young African kujikwamua na kumuongezea mshahara mchezaji huyo, lakini bado hakuweza kumshawishi mchezaji huyo kuendelea kusalia kunako klabu ya soka ya Da Young African. Moja kati ya taarifa kubwa kweli kweli ni kuhusiana na mchezaji huyo, inasemekana ya kwamba yupo katika mazungumzo na vilabu mbalimbali nje na ndani ya mipaka ya Tanzania na Simba Sports Club akiwemo katika mbio hizo za kutaka kumsainisha mchezaji huyo. Mara kadhaa Simba Sports Club iliweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo kwa njia ya simu, lakini pia tuliweza kuona kwamba kuhusiana na taarifa mbalimbali mchezaji huyo hakuweza kusaini kwa wakati kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Je, pointi ya msingi ni ipi? Ni kuhusiana na Ahmed Ali mara baada ya kuweza kuposti ujumbe mzito kunako mtandao wake wa Instagram. Hii ni mara baada ya kuweka wazi ya kwamba na kusema ya kwamba endapo kama atakuja kunako klabu ya soka ya Simba, sisi hatutaweza kumweka kumvalisha jezi namba 9 kama aliyokuwa akivaa huko, isipokuwa tutamtafutia namba nzuri nyingine ambayo itampendeza zaidi. Mashabiki wengi kweli kweli waliweza kujitokeza kwenye posti hiyo ambayo aliweza kuiposti Ahmed Ali, afisa wa habari wa klabu ya soka ya Simba, lakini wengi walizungumzia kiundani zaidi hasa ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Tumeweza kuona kwamba wachambuzi mbalimbali wakiwa wanazungumzia kuhusiana na swala hilo la Fiston Kalala Mayele, lakini pia wakala wake amefafanua zaidi hasa target yao ni ipi kuelekea msimu wa mwaka 2023-2024. Wewe maoni yako ni yapi? Unaonaje Fiston Kalala Mayele atatua kunako klabu ya soka ya Simba au ataendelea kusalia kunako klabu yake ya Da Young African? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkia, nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri, bye.